Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu nyote kupitia jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Samwel Sikabwe, kwa kibembe ndo tunasema ishiabwe. Ndio mimi ni kijana kabisa mdogo katika huduma, ila ningependa tupate kwenda kupasha habari ya Mungu itokayo katika neno lake. Tupate kwenda kufahamishana mawili matatu kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tunakwenda kusoma kitabu ama neno la Mungu. Na nimeshika hii kwa sababu ina rekodi sauti. Ndio, tunafungua kitabu chetu cha Biblia katika Galatia. Galatia 5:16. Ndio, bado tunatafuta. Kitabu cha Galatia 5:16, neno la Mungu linasema: basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapa neno la Mungu limekwenda kuyaweka yote wazi, lakini tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kwenda kuyafafanua yote ili kuelezea yote. Kwa hivyo tumwalike Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Babu ishi mahali pa juu, ni mbele zako na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Nimelala, nimeamka, yote ni kwa neema yako. Mimi sina cha kulipa mtakatifu, bali nasema asante kwa yote. Ona Baba, kwa muda na kipindi kama na ichi, tena nimekuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye maovu. Baba, naomba rehema zako na ziwe juu yangu. Unisafishe mimi, unioshe, unitakase. Usinge nikwenda kunihesabilia makosa yangu, bali unione na macho ya huruma. Ona Baba, nimekwenda kusimama jukwani ya mtakatifu kulitangaza neno lako. Mimi sijui chochote, wala mtakatifu siwezi nikajua chochote pasipo roho yako mtakatifu. Hivyo naomba upate kwenda kunijaza nguvu, mimi niwe kama mtangazaji wa injili, bali atakayekuwa napasha habari njema awe ni wewe. Baba, nijaze nguvu za roho mtakatifu. Kiomba katika jina lako nasema amen. Ndio, jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu limesema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Neno la Mungu laweza likatafsiriwa kwa njia nyingi tofauti. Ila mimi kwa siku ya leo nipate kwenda kutafsiria katika njia hii moja ambayo nimeona ndio inayofaa kwa kipindi hichi, na Roho Mtakatifu jinsi atakavyoniongoza. Kipindi tulichomo ni kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho kabisa. Katika maono ya Danieli alionyeshwa wanyama wa nne. Na wale wanyama wa nne wakiashiria ng'ome ama falme ama mamlaka yatakayotawala dunia. Nasi tuko katika yule mnyama wa nne, ama tuseme katika lile sanamu ni mukandeza lilo kwenda kulionyeshwa. Sasa tuko katika miguu, yani vile vidole vilivyochanganywa udongo pamoja na chuma. Nitaki kusema hivi kwa nini? Kwa sababu unabii wa kitabu cha Ufunuo unaendelea kutimia. Sasa ni sura ya 13 ilipozungumzia yule mnyama wa vichwa saba na pembe 10. Watu wengi wanadhani ya kwamba atakuja kama mnyama tu jinsi walivyokwenda kumuelezea. Lakini hilo ni fumbo. Kwa sababu nini ni fumbo? Watu wanapaswa wapate kupokea nini? Hekima ya kimungu, wapate kupokea maarifa ya kimungu. Watakapopokea maarifa ya kimungu, hapo ndipo watakapofanya nini? Watakapoona mambo yote wazi. Biblia inashuhudia kwamba shetani ana hekima kuliko Danieli. Yale yote yaliyokwenda kuonyeshwa katika nini? Katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Ufunuo, kwa macho ya binadamu ni tofauti sana. Yaliyoandikwa na yanayoonekana ni tofauti sana. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, kumbuka neno la tukuu ni enendeni kwa roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ila tunasoma kwanza kitabu cha Ufunuo sura yake hii ya 13. Tuone kama neno la Mungu limesema nini hapa. Ndio?
Tunasoma Ufunuo 13, neno la Mungu lasema. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe kumi na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba kumi, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kinywa chake kama kinywa cha simba, na kiti chake na yule joka kampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vito vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona dunia yote, ikamstaajabia mnyama yule. Ila sitaki nianze hapo, nataka nianze kwenye mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema hivi, tutasoma mpaka mwisho. Nasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika mchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo kama wa mnyama yule wa kwanza. Aliyefanya nini yule mnyama yule wa kwanza mbele yake? Naye aifanya dunia yote na wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Hata turuke mstari. Neno la Mungu lasema hivi katika mstari wa 17. Tena kwamba, tuanze 16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwa mbali tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile hesabu yake, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaweka kwanza Biblia chini. Tupate kwenda kuzungumzia kuhusu kwanza lile andiko la kwanza tulilokwenda kulisoma, ambalo nasema enendeni kwa roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Na andiko hili linalinganishwa nini na dunia ya sasa? Kiufupi ambacho tunaweza tukasema ni kwamba dunia tuliyomo tayari imekwisha kutiwa giza. Watu wengi hawaoni kinachoendelea. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu aliye nuru kwetu sisi, apate kwenda kutufunulia, atupe macho ya kindani ya kiroho kabisa kutafakari maneno ya Mungu. Kiufupi, mnyama huyo kutokana na Biblia yasema kwamba ni Rumi ya kidini ambayo ni Katoliki. Kufuatana na historia, kanisa la Katoliki kulifika sehemu kanisa la Katoliki likapewa nini, likapata jeraha pale jemedari moja wa Ufaransa Napoleon alipokwenda kufanya nini, kushambulia yule papa wa Roma ambaye alikuwa kule na kuchukua mamlaka yake yote. Hapo yaonyesha nini? Ya kwamba lile jeraha la kwanza likwisha kutiwa. Nataka tu nikufunulie fumbo zilizopo katika kitabu hichi cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana yaongea kuhusu nini? Kuhusu mnyama aliye na vichwa saba na pembe kumi. Vichwa saba ni yale mataifa kumi ama ngome kumi ambazo shetani alitumikisha kufanya nini? Kuharibu uzao wa Mungu duniani. Wa kwanza tunasema ni Misri, wa pili tunasema ni Ashuru, wa tatu tunasema ni Wamedi na ni Babeli, wa nne tunasema ni Wamedi na Wajemi, wa tano tunasema ni Uyunani, wa sita tunasema ni Rumi, wa saba ni Rumi ya kidini.
tukiangalia yoyote yamekwisha kutimia. Kumbuka, yawezekana tukawa katika siku ya sita jioni ama siku ya saba asubuhi. Kama hujanielewa, acha nieleweshe, kwa sababu yawezekana waona kama vile ninazungurusha zungurusha mambo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha mwisho. Na wengi wetu tumekwisha kurudi nyuma kwa kukosa nguvu za Mungu. Wengi tunafanya maovu kama Sodoma na Gomora. Wengi tunachukulia Mungu kama kitu cha kawaida ambacho sio kitu kizuri. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu lashuhudia, amka wewe usinzie, ufufuke katika wafu na Bwana apate kukuangaza. Utakapokataa kuamka, Bwana hawezi kukuangaza. Kwa hivyo kwa Mungu kukuangaza, amka wewe usinziae. Uenende katika roho kama hautozitimiza tamaa za mwili. Mwili na roho ni maadui sana. Kwa maana mwili hupenda kutimiza ya dunia hii, bali roho hupenda kutimiza yaliyo mema ya Mungu. Na kwetu sisi kama Wakristo wana wa Mungu, tunahitaji Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha mwisho. Kumbuka, kama tuko siku ya sita jioni, basi tuko siku ya saba asubuhi kabisa. Kwa sababu itakapofika jioni, usiku utakapotanda, mlango wa neema unafungwa. Hakuna awezaye kwenda kazini nyuma, ama hakuna awezaye kurudi nyumbani nyuma wakati milango imekwisha kufungwa na akafunguliwa. Labda kwa neema, lakini mlango naozungumzia kwamba utafungwa ni mlango wa neema. Na mlango wa neema ukishafungwa, hakuna chochote kitakachoruhusiwa tena kuingia. Kwa sababu neno la Mungu lashuhudia, wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kabla misingi ya ulimwengu ya dunia haijaumbwa, ndio watakaoingia katika nini? Katika ule uzima wa milele. Tuendelee. Kama sisi, kama sisi kwamba mlango wa neema ukishafungwa, ama tuseme bibi harusi akishafika, kwa wale wanawali watano ambao hawakutayarisha taa zao, hawatoingia. Walio tayari ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Ni kwako wewe. Tazama, ni nyakati za mwisho. Mpinga Kristo tayari yupo. Sasa usipokuwa macho, ama usipofikiria kuhusu maisha yako ya umilele, basi anza kufikiria jinsi gani utakavyoungua katika moto wa milele. Kwa sababu utakaposhindwa kabisa kujitengeneza wewe na Mungu wako kwa ajili ya maisha yajayo. Kwa maana kuna maisha baada ya kifo. Kama ujui, kuna maisha baada ya kifo. Haya maisha tuliopo hapa ni maandalizi kwa maisha ya baadaye. Yaani hapa hatuishi, bali tunafanya nini? Bali tukingali na jiandaa kwa ajili ya kuishi maisha ya milele. Kila mtu ataishi maisha ya milele. Awe ni mpagani, awe ni kila mtu ataishi maisha ya milele. Lakini wapo watakaoishi katika moto wa milele na watakaoishi katika Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ni mji wa amani, mji mtakatifu. Neno la Mungu lashuhudia katika Ufunuo Yohana 21. Kaona mbingu mpya na nchi mpya vikishuka kutoka mbinguni, kwa maana nchi ya kwanza na mbingu za kwanza zimekwisha kupita. Ndipo nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, ambao umewekwa tayari kama bibi arusi amewekwa tayari kwa ajili ya mumewe. Kwa hivyo kwako wewe usiyejiweka kwanza tayari kwa ajili ya mwana kondoo, ambaye tunasema kama vile ndiye bwana arusi. Na kwako wewe mwanawali unayekataa kuchunga kabisa mafuta yako, ili akija uwashe taa yako, utabaki. Andaa maisha yako bado uko hai. Ile parapandi itakapolia, muda umekuwa haupo tena, muda utakuwa umekwisha. Kama unang'ang'ania ujana, dhambi za ujana, achana na ujana wako. Ujana wako upeleke kwa Yesu. Kaimba, ujana, ujana wangu mimi si kitu mbele za Bwana,
Kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu. Mimi ni kijana. Kijana mdogo sana. Miaka ya chini kabisa. Hata mbele za wakubwa. Mimi naitwa ni kabebe mwenye amezaliwa jana hapo. Ya bado nasoma. Sijaoa. Na bado kabisa. Nikingali na nini? Na miaka mingi. Mpaka kufikia hiyo stage. Ila. Namtumikia Mungu. Nikitaka kuambia kwamba kumtumikia Mungu hakuna cha miaka wala cha nini. Wengi wenu najua mnasema ya kwamba mtamtumikia Mungu zeheni. Lakini ujue kwamba saa yeyote mda wowote anakuja ama wewe unaondoka. Ndicho utakachoweka akilini mwako. Ukisema nitamtumikia Mungu zeheni, akija ama wewe ukiondoka sasa hivi, basi mbinguni haufiki, kwa sababu wazetu ndo wanafika mbinguni kumbe. Kwa hiyo kwako wewe unayekwenda kunisikiliza, tega sikio. Mungu anakuita uje leo. Kusudi la Mungu sio sote twende kutukangamia katika nini, katika ziwa la moto, hapana. Kusudi la Mungu tumuone, kwa sababu yeye lengo lake la kuja hapa duniani, tulikuwa tumekuja kupoteza uzima wa milele, lakini tumeupata tena kwa njia ya Yesu Kristo. Ile damu iliyomwagika pale msalabani ndio upatanisho wetu sisi na Mungu. Kwa hivyo anakuita leo ya kwamba njoo. Njoo. Kumbuka ni wapi ulikoangukia. Ukatubu. Yesu anakuita uje. Kwa hivyo wewe ndugu yangu unayekwenda kunisikiliza, ingekuwa vyema kumgeukia Mungu wako na kumwambia, Baba, ya dunia yanapita kweli. Naja mbele zako unisaidie. Niwezeshe, nisamehe dhambi zangu. Jitengeneze na Mungu wako. Wakati umekwisha. Muda unakwenda. Imani yangu naamini ya kwamba tuko siku ya saba asubuhi au mchana. Kwa sababu itakapofika usiku, basi kwa wale ambao hawakujitayarisha yatakuwa ni maombolezo kwao. Lakini kwa wale walio sambamba kabisa na Kristo, itakuwa ni shangwe tele. Itakuwa ni furaha. Kwa sababu nini? Amani, furaha ya milele katika nini? Katika Yerusalemu mpya, mji mpya wa mbinguni. Lakini kwa ninyi vijana mnaosema ya kwamba acha kwanza ni ile ujana, kwa wale wanao weka mawigi, kwa wale wa maruje bezwe, kwa wale wa mawigi, wa makeup, kwa wale sijui wa manini, mapambo mengi tu, wengine siku hizi wana hata miili wazi. Eti sijui ni mimi nimevali kanzu langu hapa, najua nitachekwa sana. Yeah. Ila nisikilize. Mda umebaki ni mfupi. Sasa kwa hunda mchache shetani nataka kuwapoteza wengi. Sasa kwako wewe unayesema Mungu alitumba kwamba eti tuenjoy dunia, hapana. Kweli alitumba tu watawala dunia, lakini tuliharibu nafasi hiyo. Ndio akatupa nafasi nyingine kwa njia ya Yesu Kristo. Achana na dhambi zako, achana na maovu yako. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na wala hautazitimiza kamwe tamaa za mwili. Nyama yupo na anatenda kazi. Na wakati utakaofika kabisa ndipo ili itoe dhiki kuu. Ila kwa ninyi mnaosema kwamba ninyi ni watu vijana ambao mtamtumikia Mungu zeeni, najua kwenu ninyi hamwezi mkaofu, kwa sababu kama kwa sasa mko kwa shetani, basi mkikataa kufanya maamuzi yaliyo mema kabisa, kuteseka kwa ajili ya Kristo, najua ninyi mtakuwa na raha kitambo tu. Lakini kwa wale watakao kubali kumtumikia Mungu na kufanya nini, na kustahimili yale yote mateso ya dhiki kuu, ndio watakao imba pamoja na mwana kondoo.
uko ngambo ya bang, uko ngambo ya bahari, tutaimba wimbo wa mwana kondo na wimbo wa Musa. Ushindi. Tutaimba ushindi. Tazama, wana Israeli walipotoka Misri kuelekea Kanani, walipitia mengi sana. Sehemu ya kutembea kama saa moja, alitembea zaidi hata miaka 400. Kufika wapi? Kanani. Katika safari ya kwenda mbingu, ni kuhimizana na kusaidiana hii. Katika safari ya kwenda mbingu, ni kuhimizana na kusaidiana e. Nasi kama CCV ndo tunasaidiana. Kwa sababu safari yetu ya kwenda mbinguni hatuwezi wenyewe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kama nani? Kama kiongozi wetu. Atujazae nguvu, atuongozae, na ndiye atakayetufikisha mbinguni. Kwako wewe imebaki uamue maamuzi yaliyo sahihi. Kama umeamua kubaki huko huko katika dunia, basi baki. Ila jambo ni kwamba ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa watakatifu, watendao mema na wala sio watenda mabaya. Asante sana na Bwana wabariki. Amen.